Tuko na Omar Mzungu pia ambao pia ni national referee and judge, anatoka hapa kwetu Mombasa kwa Congestina Achieng. Then tuko na coach boxers ambao tuko nao bout number 1 tumekuwa nao jana, anaitwa Kombo, tumekuwa naye kitambo akiwa mdogo, tulikuwa naye Nyifaki. Huyu ni champion wetu, huyu ni national champion Kombo Mwinyifaki. Kenya, kitu yenye ambapo inafaa kufanya kusema kweli, at least iweze kusupport boxing, ndio at least pia wasichana waweze kujitokezea. Ni wakati ambapo saa zingine wanaona ya kwamba kila mtu anashinda akicomplain hakuna boxing, hakuna game, hakuna pesa. Unaona, after usha train ushamaliza, bado unaenda kupiga job kule, unaenda ku hustle ndio at least uweze kupata kitu kula. Lakini tungekuwa na watu wa kutushikilia na kuweza kuweka fight mingi, niko sure mabondia wangekuwa wengi sana. Kuna mipango mizuri yeye, na mpango mkubwa ni ile tu kukubaliana na familia, mtoto wake kwa hapa, dada yake kwa hapa, kukubaliana tuhakikisha kwanza harudi kule reserve, kwa sababu last time tulikuwa na same problem, ali recover vizuri, tukamwachilia akarudi reserve, then after some time, after a period, akakuwa tena ugonjwa ikarudi kwake. So this time round nataka kurejelea yale makosa tuliyofanya ile wakati. Tutakuwa naye karibu, tumtafutia ajira kidogo kidogo, bwana anapata income, na pia kama inawezekana tumpeleke mahali kama gym, a train wanawake wengine boxing, a train vijana wengine boxing, mahali tu atakuwa anapata ajira badala kumregesha kule alikuwa, then tukua na repeat tena ya process ile tulifanya. Mwaka uliopita aliweza kufika hapa na kuanzishwa matibabu, na haikuwa rahisi. Alikuwa hali mbaya sana kwa sababu afya yake umeelezwa ilikuwa imerudi nyuma sana kiafya, kiakili, na alitusumbua sana, lakini kwa sababu ya subira na kuhakikisha kwamba anapata matibabu yale yanayostahili, leo tunapeana ninio information kutoka kwetu kwamba Congestina amepona kabisa. Hakuna kurudi nyuma tena, atafuata tu yale masharti ambayo tumempatia kwa sasa, ambayo kuna kazi atakuwa anafanya, kuna mara ya moja atakuwa anatupitia kuja kupata ushauri zaidi, lakini kwa sasa hana wasiwasi tena. Na tunatarajia makubwa kutoka kwake hapo usoni. Isipokuwa tu ukiwa peke yako hakuna vile unaweza kusonga, ni mpaka ushikwe mkono. Sababu hivyo nasema kwa sababu gani? Wadhamini wakimwachilia vile alivyo atapata kupotea. Lakini wadhamini wakiweka nguvu, wakajitokeza, wakamshika mkono, atainuka tena, atakuwa Congestina 2. Atutashinda ile 1. Ile 1 alifikiri 3 na 2, natarajia kwamba katika ulimwengu utaanza kumtambua tena awe juu zaidi, kufuatana na vile tumeendelea na hiyo miezi mitatu. Aswa nimesema ugonjwa ni kitu hiko ambapo mtu yote anaweza kuwa mgonjwa.
So isikuwe ni shida kubwa sana ati konja ni mgonjwa mpaka kila mtu anaona konja alikuwa mgonjwa. Konja ameacha boxing. Ugonjwa ni kitu iko na saizi nimepona na niko sawa na nimerudi ulingoni. Ilikuwa ni support, ile support nilikuwa napata. Na ambapo ndio naomba saizi bado endelee tu kukua ili niendelee. Wajisi poa, wajisi niko sawa, kila kitu iko sawa. Na jinsi mwili iko sawa na I feel mwenyewe. Ambapo nikiingia ulingoni mtarajie kuona fight yenyewe vile itakuwa.